umechaguliwa kuwa mchezaji bora Azam FC mwezi January, February, labda unajisikiaje kupata tuzo hii? Ah, mimi kwa kifupi na kwanza nianza kumshukuru Mwenyezi Mungu sababu bila yeye mimi nisingefika hapa na nisingepata hichi nilichopata safari. Na pili niseme kwamba nawashukuru mashabiki zangu wote ambao waliweza kunipigia kura mpaka mimi kuweza kuchukua mchezaji bora. Na tatu labda niweze kusema kwamba mimi mwenyewe najisikia furaha pia kuweza kupata zawadi. Mimi naahidi kwamba nitajitunza na nitaendelea kufanya vizuri. Na labda kama kuna lolote ambalo labda nilikosea hapo nyuma basi kwao yani kwamba yani tusahau yale yaliyopita, tuangalie yale ambayo yanakuja mbele. Na mimi naahidi kwamba nitajirekebisha, kama kuna kosa yote nimefanya nitafanya tena vizuri kuweza kuisaidia timu yangu kuweza kufika pale unapohitaji.